Carlos Green. Domando wa shape, no bless after shape. That's why I'm around with a full news. Amuzati magerwa ini. Amuzati maru wakati. Amuzati magerwa ini. Amuzati. Yo, Jamili. Kana wabunga zeku kerwa andi. Majetomen. Inoziko na baba shuku andi. Majetomen. Kana wabunga zeku kerwa andi. Majetomen. Inoziko na baba shuku andi. Majetomen. Vano kera futi nendepu. Vano roa kati neshefu. Ndiko kuno kerwa mashefu. Mashefu, mashefu. Vano kera soda ni mohoku. Drizi, drizi, koko. Kana marasto anovata. Ana momzwa yoi makati. Kana wabunga zeku kerwa andi. Majetomen. Inoziko na baba shuku andi. Majetomen. Kana wabunga zeku kerwa andi. Majetomen. Inoziko na baba shuku andi. Majetomen. Kana uchida kati. Vano kupinza musmati. Saka iwe handi koko iwe udakwenda kupi. Sikero sawa usimari. Ndogo imadara ne mari. Asaka hande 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 hande. Jamari osasare. Kana wabunga siku kirwa handi. Majetomen. Inoziko na baba shuku handi. Majetomen. Kana wabunga siku kirwa handi. Majetomen. Inoziko na baba shuku handi. Best rapper. Majetomen. Ja, manu kisa shepi ya wanuda msoro. Kana shepi ya Nike. Papa disikunye paka noga punza mdara Mike. Ha, dosa ka Carlos Green. Shika pa kubata Mike. Kana makata na John Cena. Imo mambo budo ni China. Papa disikutinya zgiro zon yevi mshina. Kana makata na kapupi. Saka okenda kupi. Wano guno kira manze nengi afara zipi. Bata kosi chipi. Usasena $5 kosi kukwa kora. Ha, Carlos Green. Doka na mdara kuda. Kwa shempure. Heavy, ja, Harare Sports Club. Kona Five Sister Tongo Kara. Kaone shumos wada kuhin kwa mail as at Jens Kona Barbershop at gmail.com. Pick up Madara Edu. AAG President Dr. Chamchuanza. Sifa President Dr. Philip Chiangwa. Kana mfungwa tuku baiza. Yese nge chiti gaga. Mnogo nongo tupata pa 0773 274 921. Ipapo muno bata mdara mic pa babango. Baba shop iri clean kwete meme muno tengesko mango. CJ Music.